Sababu mimi nikiwa waziri wa ugatuzi ni kama mwalimu, niko kwa darasa na wanafunzi 47, na mimi najua yule top student kwa darasa langu, yule anakuwa number one, kwa number two ama number three, the top five. Nina furaha leo nikija Nyandarua kuambia your governor, His Excellency Francis Kimemia, is one of our top performing governors. Program hii ideas haiko hapa by mistake, ni leadership nzuri ambayo ikiongozwa na Francis Kimemia imetuleta hapa. Tuko pia na program ya Kenya Devolution Support Program. Hiyo program KDSP tena governor wenu ndiye amekuwa nambari moja top katika nchi yetu ya Kenya. Na kupitia hiyo leadership yake, hii county kando na 100 million ile tumeleta kwa huu mradi, iko about over 900 million. Sababu he has been competing na other governors, na anawashinda, na analeta mazuri hapa kwenu sababu ya uongozi bora.